Protesters took to the streets of Nakuru to demonstrate against the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua after they boycotted the public participation, terming the process rigged. Anasema ya kwamba hii impeachment ya Deputy President it was untimely, na baada ya kuwa untimely it is unprocedural, kwa sababu tumeona public participation ndio ingetangulia mbele ya bunge, ingetangulia mbele ya bunge ndio bunge afuate. Lakini tena tumeona mahali tumeenda showground kuangalia kamba hiyo makaratasi yote yalikuwa photocopy. There is no originality in those papers and therefore there is no authenticity. Tunasema hivi, Ruto, angalia nchi yetu inateseka, na tunateseka hata sisi wasichana hatuna kazi. Sasa ukifukuza Gachagua pia basi uende. Lakini nawaambia wa Kenya, hakuna mbunge alichagua Gachagua. Gachagua ni sisi tulichagua yeye kwa kuwa na president. Sasa kama rais ananyamaza hivyo ati Gachagua impeachwe na hao wakora, hao wabunge wake ni wakora, na tunamngojea 2027 nyinyi wabunge. Hakuna mahali Gachagua anaenda. Kama mnataka waende, waende kwa maana na president. Kwa hiyo tunataka tuambie rais, sisi kama jenzi tukivote kwa mara ya kwanza tulivotia Ruto, tukaona jina ya Gachagua, especially sisi kama Mount Kenya wa hapa tulipatia Ruto kwa sababu ya Gachagua. Kwa hivyo kama Makanga anaenda, pia dereva afanye nini? Aende! Leleti Jesor, from Tawangu.